nom ka chaya nom malela makono ngaluwa nom ka sekwa nom malela makono. Tume ya kusimamia maeneo ya chini ya Ziwa Victoria ni taasisi maalum katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo ina jukumu la kuimarisha, kushirikisha na kusaidia shughuli za washikadau mbalimbali kwa lengo la kutimiza maendeleo endelevu na kuondoa umaskini katika maeneo ya chini ya Ziwa Victoria. Kupitia msaada wa Benki ya Dunia, taasisi ya Global Environment Facility, GEF, na shirika la kimataifa la maendeleo la Uswidi, SIDA, tume hii inasimamia utekelezaji wa awamu ya pili ya mradi wa usimamizi wa kimazingira wa Ziwa Victoria, maarufu kama Livembe 2, katika mataifa matano ya Afrika Mashariki, ambayo ni pamoja na Burundi, Kenya, Rwanda, Tanzania na Uganda. Lengo kuu la mradi huu wa Livembe 2 ni kuchangia katika utimizwaji wa ruwaza ya Jumuiya ya Afrika Mashariki katika masuala ya usimamizi wa maendeleo ya maeneo ya chini ya Ziwa Victoria, ambayo ni kuwepo kwa jamii inayoishi kwa mazingira bora inayotoa nafasi na faida sawa kwa wote. Mradi wa Livembe 2 ni mradi unaovuka mipaka na ambao umelenga kutimiza malengo mawili ya kimaendeleo na kimazingira duniani. Kwanza, mradi huu unalenga kuimarisha ushirikiano na usimamizi wa pamoja wa rasilimali asili ya eneo la Ziwa Victoria miongoni mwa mataifa ya mashirika. Pili, mradi huu unalenga kupunguza shinikizo za kimazingira katika maeneo lengwa ya uchafuzi wa kimazingira kama namna ya kuimarisha mapato ya jamii zinazotegemea rasilimali asili katika eneo hili. Mradi huu unajumuisha viungo vinne ambavyo ni kuimarisha uwezo wa kitaasisi wa kusimamia maji ya pamoja na rasilimali za uvuvi, uzuiaji na upunguzwaji wa uchafuzi wa maji katika vyanzo vyao, usimamizi wa vyanzo vya maji na uyanishwaji na usimamizi wa mazingira. Ziwa Victoria ni ziwa la pili kwa ukubwa miongoni mwa maziwa yasiyokuwa na maji ya chumvi kote duniani. Ziwa hili linavuka mipaka ya kimataifa na rasilimali yake hutumiwa kwa pamoja miongoni mwa mataifa mashirika ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Maeneo haya ya chini ya ziwa hili ni miongoni mwa maeneo lengwa kupitia juhudi za pamoja za mataifa mashirika kutokana na umuhimu wake katika kuimarisha viwango vya maisha kwa wakazi wa eneo la Afrika Mashariki na zaidi wale wanaoishi karibu na ziwa hili. Hata hivyo, ziwa hili na maeneo ya chini yanakumbwa na changamoto mbalimbali za kimazingira, zikiwemo utumizi mbaya wa mashamba hadi kupelekea kuharibiwa kwa vyanzo vya maji, uvuvi wa kupita kiasi na uchafuzi wa mazingira. Mradi huu wa Livembe 2 unalenga kusuluhisha changamoto hizi, hasa kwa kulenga vyanzo vya maji vya mto Nyando nchini Kenya, mto Simiyu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mto Katonga nchini Uganda, na maeneo maalum katika maeneo ya chini ya Kagera katika mataifa ya Burundi na Rwanda. The community thought it wise and they volunteer this work. They look at this place and they safeguard this place for any destruction. And they are so eager to see that if these trees can grow well, they can start other activities like beekeeping so that they can earn more income. They want this place to be a tourist attraction so that they can earn this place. And if this place can be beautiful, the rainfall, they will have a plenty of rainfall, which in turn they will have a good harvest in their farm activity. Kiungo cha tatu cha mradi huu kinalenga usimamizi wa vyanzo vya maji na kinatekelezwa kwa jinsi mbili, ambayo ni usimamizi wa pamoja maarufu kama CMI, unaopania kusuluhisha changamoto za muda mrefu za kimazingira na za manufaa kwa umma kama vile uharibifu wa kimazingira, uimarishwaji wa maeneo ya kando ya mito na utumizi kupita kiasi wa mashamba. Jinsi ya pili ya utekelezwaji wa kiungo hiki ni ile ya kujumuisha jamii katika mipango ya kimaendeleo maarufu kama CDD. Namna hii hushughulikia masuala ya muda mfupi yanayohusiana na rasilimali asili na uimarishwaji wa mapato kwa wenyeji. Mradi huu wa Livembe 2 umesaidia pakubwa katika kubadili mitazamo ya wenyeji juu ya uhifadhi wa mazingira. Mradi wenyewe pia umekuwa msukumo katika mafanikio yanayoshuhudiwa na jamii zinazoishi katika maeneo ya chini ya Ziwa Victoria.
So far, we have about 453 CDDs being undertaken at various levels. Some are completed. Like in Tanzania, there are 51 of them complete, and others are more than halfway done. Others have just begun, but they're all going on track. Katika kipindi cha zaidi ya miaka mitano, ambacho mradi huu wa LiveM2 umetumia jinsi hii ya kuwajumuisha wanajamii yani CDD, uwezo wa jamii umepanuliwa, hivyo kuwawezesha kupanga, kutekeleza na kusimamia miradi yao ya kijamii. Msaada wa kiufundi pia umetolewa na wataalamu na maafisa husika kutoka mataifa mashirika. Hii imeleta mabadiliko makubwa kwa viwango vya maisha miongoni mwa wanajamii, jinsi inavyoashiriwa na ongezeko la uwekezaji, umiliki wa miradi midogo midogo, viwango vya uwajibikaji na ongezeko la maarifa na utambuzi wa usimamizi wa rasilimali asili katika maeneo yao. Tuliona mchanga inaenda chini sana. Tukatafuta jinsi ya kuzuia hii mchanga kuenda chini. Tuliona watu wamefuga ng'ombe mengi kwa hii area. Tukasema tunataka kufuga ya gredi. Tulianza kufuga hizi za gredi. Za gredi zinafugwa tu kwa nyumba. Tuongee na community kama wanaweza kubali wa reduce cattle keeping mengi. Wengine wamekubali tena wengi sana. By now tunaendelea vizuri. Alafu kwa hizi mang'ombe za gredi, maziwa iko nzuri sana kuliko za kienyeji. Tumeona maisha imekuwa mazuri. Tangu kuanzishwa kwa mradi huu hadi wa leo, matokeo ya miradi midogo midogo ya CDD yameshuhudiwa kote katika maeneo husika miongoni mwa mataifa mashirika katika eneo la Afrika Mashariki. Kiungo cha rasilimali asili kililenga kuongeza utumizi bora wa usimamizi endelevu wa mashamba na ongezeko la mapato ya shamba katika maeneo teule. Shughuli zilizotekelezwa katika kiungo hiki ni pamoja na uvunaji wa maji ya mvua, upandaji wa miti, uzuiaji wa uenevu wa gugumaji na kuzuia mmomonyoko wa udongo. Kiungo kinachojihusisha na ongezeko la mapato kinalenga kuimarisha utumizi wa rasilimali asili, kupunguza shinikizo kwa uvuvi na rasilimali katika maeneo ya majimaji kwa kuzisaidia jamii na mbinu mbadala za kujikimu. Shughuli zinazotekelezwa katika kiungo hiki ni pamoja na ufugaji wa nyuki, kilimo cha mboga na matunda, kilimo katika nyumba za vitalu, ufugaji wa mifugo na kuku wa kisasa. Usambazaji madhubuti wa miche za miti kutoka kwa taasisi tajika za kibiashara unahakikisha kuwa mazingira unahifadhiwa kupitia upanzi wa miti, na wakati huo huo wenyeji wakipata mapato kupitia uuzaji wa miche za miti. We started our CBO after seeing the community can't work alone. You can't succeed while you are working alone. You need to be in groups. We were 10 groups and we formed a CBO known as Roje CBO, in the aim of having tree nursery and livelihood activities. We have the three tree nurseries. They are totally active. We earn, we sell the seedlings, and then later we use the money again for buying our own, like tents, chairs, for hiring. We also applied for an eco toilets, which we were given 4 eco toilets. We've installed them in 2 different schools, the vulnerable schools. These are the schools we started just recently. They have no toilets at all. This is one of our eco toilets. It's used for many years. Now, you use the first door. When it's full, you close it for 3 months. You use the second one. When it's full, you close it for the third, for 3 months again. You use the third one. And then, after the third one is full, the first one will already dried up. You remove it and use it again. It's a sustainable toilet because you'll use it for many years without constructing another one.
utumizi bora wa rasilimali ya maji na utoaji wa maji kwa jamii ambazo kwa muda mrefu zililazimika kutembea umbali mrefu kutafuta maji ya matumizi ya kinyumbani na mifugo umeimarishwa. Kisima cha maji cha Mwamkala nchini Tanzania ni chanzo cha maji kwa binadamu na mifugo nyakati za kiangazi. Juhudi hizi zimepunguza pakubwa umbali wa kutembea miongoni mwa wenyeji kutafuta maji, magonjwa yanayoletwa na maji machafu, mbali na kupunguza mmomonyoko wa udongo unaosababishwa na mifugo. Matokeo kama haya pia yameshuhudiwa miongoni mwa jamii ambazo zinatumia na kuendeleza miradi hii japo bila ufadhili kutoka kwa mradi huu wa Livemb 2. Kupitia mradi huu wa Livemb 2, matangi ya maji yamewekwa ili kuvuna maji ya mvua katika makazi kwenye eneo la Torit. Katika eneo la Litei, pampu ya kusukuma maji inatumika kusambaza maji kwa wenyeji wanaoishi katika maeneo ya milimani, huku msukumo wa asili unaotumia mvuto wa gravity ukitumika kusambaza maji kwa wale wanaoishi katika maeneo ya chini ya mito. Sasa kwa proposal yetu ya Lake Victoria, tulikuwa tumeandika activities tatu. Tree nursery na kupanda miche. Ya pili, harvesting water. Ya tatu, ni zero grazing. Na tunashukuru Levem kwa sababu kikundi walikuwa ya kwanza. Tukapewa 1736 ya miche. Sasa ya miti tukapewa 985,000. Kwa proposal yetu tulikuwa tumeandika tununuliwe matanki 10. Tukapewa 1,958. Kuna milima na maponde, alafu kuna mvua nyingi. Alafu hizo mito ikinyesha inachafuka. Kila mara huwa watu wanakuwa na shida ya typhoid. Ile pesa wanatumia kuchitibu ilikuwa pesa mingi. Tukakaa chini tukachunga. Ndio tukaanza kutengeneza hizi miradi za maji. Kuanzia wakati huo tangu tutumie maji ya mfereji, mambo ya magonjwa yamefungua. Alafu kuna mama mmoja anaitwa Maria Braka kutoka World Bank. Akakuja akatuuliza, sasa wale watu wenye wanaishi pale juu watapata maji namna gani? Ndio akatuhimiza sasa tutumie hydro. Fika maji pale juu, ndio hawa community wapate maji pale juu. Levem 2 wakatupatia pesa ya kuchengea, kuprotect hii spring na kuchenga hii tanki mpaka pale juu. Alafu pia mambo ya piping. Kilimo katika nyumba za vitalu na uzalishaji wa mazao ya viwango vya juu kama vile nyanya na mboga kupitia utaalamu huu umepokelewa vyema na kuendelezwa na jamii nyingi kama njia mbadala ya kujipatia mapato. Kikundi cha kina mama katika kilimo cha kisasa, yani WIMA, kinajivunia mavuno kabambe ya nyanya kupitia teknolojia ya kilimo katika nyumba za vitalu. And the main reason why group members decided on this particular venture was to get some income and also get food out of it. Then the second project, which is the greenhouse tomato production, has been funded by Levem 2 Kenya. And this is also in tandem with our original objective, which is to alleviate absolute poverty by getting some income through farming. We want each member to have an individual owned project or maybe a replica of this. They may not be four greenhouses exactly, but one may say, if you give me 20,000, I will start an open field vegetable farm, or if you give me 30,000, I will do ABCD in line with farming. Mradi wa kilimo katika nyumba za vitalu wa Nyabisarie ulifadhiliwa na mradi huu wa Livemb 2 kama njia mbadala ya kujipatia kipato ili kupunguza utegemezi wa viwango vya samaki vinavyodidimia ziwani Victoria. Wanachama wa kikundi hiki wanajihusisha pia na ung'oaji wa gugumaji kwa kutumia mikono na ufugaji wa wadudu maalum wanaokula gugumaji kwa ajili ya uondoaji wa mmea huu kwa mfumo wa kibiolojia ili kupunguza uenevu wake na kukabiliana na athari zake miongoni mwa jamii zinazotegemea uvuvi. Kwa sababu inatusaidia sisi kwamba sasa hivi tunapowasambaza ziwani pale, wadudu wengi wana magugumaji wanaliwa wengi. Kwa unakuta kwamba tunapunguza kasi ya magugumaji kuwa ziwani.
na hii imetusaidia sana mpaka ziwa letu sasa hivi limekuwa safi kiasi kwamba watu wanaweza kufanya shughuli zao za uzalishaji mali kama uvuvi, kupata maji, mahitaji ya maji kwa urahisi. Mradi wa kikundi cha Nyarusuria Bimweko unaozalisha samaki aina ya dagaa ni mradi unaolenga kuimarisha mapato ya wanachama wake. Mradi huu ulianzishwa kama kichochezi kwa juhudi za kikundi hiki katika usimamizi wa maeneo ya kando kando ya ziwa na uondoaji wa gugumaji katika ziwa Victoria. Hapa tunawapima uzito. Kwa nini tunawapima uzito? Ili tujue ni kiwango gani cha chumvi tutakachoweka kwenye dagaa. Tunashauriwa wataalamu wa chakula kwamba isizidi 5% ya uzito wa dagaa. Sasa tukishatoa kwenye chumvi baada ya dakika 15 tunawaleta kwenye chanja zetu hizi hapa. Hapa tunawaanika ili watoke maji ya juu. Kiasili dagaa na maji yaliyo ndani ya mwili na maji yaliyo juu ya mwili. Sasa tunatoa yale maji ya juu ya mwili tu. Haya maji yaliyo ndani ya mwili ndio tunakwenda kudiri nayo kule kwenye tanuru letu kuyakausha pole pole kwa moto ili virutubisho visipotee, kwa sababu jua kama jua lina tabia kuondoa virutubisho. Joto kidogo kidogo linafika kwenye dagaa wetu. Kwa hiyo yale maji yaliyo kwenye mwili wa dagaa yanakauka yote taratibu. Baada ya kumaliza hilo zoezi au dagaa huwa wanatolewa kwenye tanuru na kuweza kupetwa ili kuondoa uchafu mwingine wote ambao hauhitajiki, ikiwemo na samaki wengine ambao hawahitajiki katika hao dagaa. Hatua inayofuata baada ya hapo tunawaweka katika vyombo safi, wakishapoa tunaingia kwenye prosesi nyingine ambayo ni prosesi ya kupaki kwenye karatasi kulingana na uzito na maeneo tunayotaka kupeleka. Onja anaruhusiwa hawaonja wasikie ni dagaa ladha yake wakoje kwa kuliwa. Tunaweza kuanza hapa tuone sasa baada ya kuwa tunakuja kupima kwa mfano gramu 100. Ununuzi wa boti ya kisasa ya kutumika katika doria za usalama umesaidia katika uimarishwaji wa usalama katika ziwa hili na maeneo ya kando kando ya ziwa ya Kamin Oningo. Ununuzi wa boti hii na vifaa vya kutengenezea maboti ulifadhiliwa na mradi huu wa Livem 2. Wanachama hao walijenga boti wenyewe na kwa sasa wanaitumia kwa doria za usalama, maokozi ya maboti ya uvuvi yanayokwama ziwani kutokana na mawimbi makali au gugumaji. Zaidi ya haya, kikundi hiki hukodisha boti yenyewe ili kuongeza mapato yao. Nikech kane wan karoneno ka yidi gore piny to yu moda koni gone bedo sida. Nikech kwa wuok gi yengai to adhi mos kabisa. Machuro ne kwa chopo irgi, nero ka jomoko ose kata inyore. Kuro waparo wabed gi injin, mondo kwa adhi konyo gi to adhi araka. Wadhi mapiyo. Kata ka chiro mar rech onge, wanyalo golo rewa kaka poko kethre. To adhi go walao go kama pesa ndika kambita. Kuro wagolo rech kaka poko kethre wadhi mapiyo. To wayudo pesa kwa tachi. Kuro wayudo kamano be konyo wan kech kane wange kode no rewa kethre ka. Bwawa la maji la masista wa Baraki na jamii inayoishi katika eneo hili ni miongoni mwa wale walionufaika na ufadhili wa mradi huu wa Livem 2. Mradi huu nchini Tanzania ulisaidia wanajamii katika kung'oa gugumaji ambalo lilikuwa limezagaa katika bwawa hili. Kwa hiyo watu wamekuwa kutoka kilomita 3 mpaka 14 kwa ajili ya kutafuta maji. Kwa hiyo kwa kuona uhitaji huo ndio kukawa na uchimbaji wa hili bwawa. Na pia bwawa hili lichimbwa kwa ajili ya kufanya kilimo cha umwagiliaji kwa sababu mvua zimekuwa ni za wasiwasi kama tunavyoona huku. Kwa hiyo maji haya ndio yanayotumika kumwagilia mashamba yetu haya. Halafu pia maji haya yamekuwa kutumika pia katika taasisi mbalimbali kwa ajili ya ufyekaji wa matofali, ujenzi wa madarasa na pia kwa ajili ya kumwagilia miti, maana wao kwenye upandaji wa miti. Kwa hiyo limekuwa na manufaa makubwa sana. Na pia bwawa hili lichimbwa kwa ajili ya kuweka samaki ndani ya hili bwawa, kwa sababu kadri siku zinavyoendelea samaki wanapungua ziwani. Gugumaji lote lililokuwa limetapakaa katika bwawa hili la Baraki liling'olewa. Kung'olewa kule kumesaidia jamii ya hapa kupata maji masafi kwa ajili ya matumizi ya kinyumbani mbali na kunyunyuzia mashamba yao ya mpunga. Kipindi cha zamani tulipokuwa tukilima kilimo cha holela hatukuweza kupata mazao mengi. Kwa tukibahatika kupata labda ni magunia 5 au 10 kwa heka. Baada ya kuwa tumepata mafunzo juu ya upandaji huu wa kisasa,
tunaweza tukavuna magunia 35, 38 mpaka 30 kama mazao yamepungua. Pia tunanufaika na bwawa. Tunapata maji umo umo, mifugo wetu wananywa, tunawanywesha umo umo, maji ya kufulia na matumizi madogo madogo ya ndani tunapata kwa ajili ya bwawa hilo. Tangia ulipotoa magugu, bwawa limekuwa safi na nzuri zaidi. Maji tunapata ni masafi, mifugo wetu wanakunywa bila shida. Muda wa mwanzoni mifugo walikuwa wanapata shida ya kunywa kwa ajili ya magugu yalivyokuwa yamejaa ndani. Kwa hiyo tunashirikiana tuna kijiji na serikali ya kijiji na wananchi kutunza hili bwawa lisiendelee, yani maana yake magugu maji yasiendelee. Kwa hiyo mara kwa mara unakuta kila wiki wanakuja, kila wiki wamegawana wenyewe katika nani vijiji wanakuja kutoa hayo nani. Wanakuja kutoa nini magugu ambayo yanaendelea kuota, kwa sababu gugu maji ni plant ambayo ni ajabu sana. Kwa sababu mnatoa leo mkikaa tena baada ya wiki mbili unakuta tena yamekuwa na yameota tena maua mengine. Kijiji cha Shigala kinajivunia utumizi wa shughuli endelevu za usimamizi wa mazingira pamoja na uzuiaji wa mmomonyoko wa udongo na kilimo maalum katika maeneo ya miinuko ambayo kwa viwango vikubwa vimesaidia kupunguza mmomonyoko wa udongo. Zamani hapa kipindi cha nyuma hili shamba mimi niseme kwamba lilikuwa la babu, lakini kuna hili eneo mnaloliona hili lifikia sehemu likakosa mlimaji. Tukienda pale mbele kuna kama mto kanakuja huku, mvua ikinyesha alikuwa yanakupita maji, unaona ile na hili daraja. Kwa hiyo kulikuwa umepatikana hapa mto mkubwa sana, lakini nilipotengeneza haya makinga maji akawa yanakuja kwa utaratibu. Hata ukiweka mbolea haisombi kwenda kutupwa, inafanya kazi shambani. Hii pia imeshuhudia ongezeko la uzalishaji wa mazao. Wanajamii wa hapa wanaelezea kuwa kabla ya utumizi wa mbinu hizi, ekari moja ya shamba ilizalisha takriban kilo 300 za pamba, lakini kupitia kilimo hiki maalum katika maeneo ya miinuko na mbinu nyingine za kuhifadhi udongo, ekari moja kwa sasa inazalisha kati ya kilo 800 na kilo 1200 za pamba. Mradi wa makinga maji ukatusaidia sana sisi kuimarisha mashamba yetu, pia kuongeza kipato cha mazao. Kwa hiyo pale naona sisi mradi wa revamp umetuongeza changamoto kubwa, tumeinuka. Kupitia msaada wa shughuli mbadala zisizohusiana na kilimo cha shambani, kupitia mradi huu wa revamp 2, juhudi za uhifadhi wa udongo katika mto Simiyu zimeimarika pakubwa. Shughuli mbadala kama hizi ni pamoja na miradi ya ufugaji wa nyuki wa Malela Isengwa Laganga Bilili uliosaidiwa kuwekwa jumla ya mizinga 146 ya nyuki kandoni mwa mto huu ili kuwasaidia wenyeji ambao awali walitegemea kilimo kandoni mwa mto huu kupata njia mbadala za kujikimu. Makundi ya kufuga nyuki ya Isengwa Laganga Bilili na Busami kwa sasa yanavuna asali inayowapa mapato wanachama wao. Mbinu nzuri zinazotumiwa na jamii zinazoishi katika maeneo ya chini ya Ziwa Victoria ni njia maalum katika utimizaji wa malengo mawili ya uhifadhi wa mazingira na uimarishwaji wa mapato. LAVEM is providing a way which is to be emulated or rather upscaled in the next phase, which is called APL3, and make sure that the Lake Victoria catchment or basin does not remain the same but improves with time, and ultimately we have a healthy, sustainable, managed basin in our East Africa. Kupitia mbinu hizi nzuri, Ruwaza ya Jumuiya Afrika Mashariki ya kuwa na wakazi walioimarika na wanaoishi katika mazingira endelevu na salama na inayotoa nafasi sawa na faida kwa wote itatimizwa.